Maji ya kunywa. Hatukai tukanywa maji yakapita. Kila ninapokunywa maji kwenye glasi na kunywa. Wewe maneno umeyapataje? Kakutana na mwanaume kabla ngoma yake. Kweli nilikuwa na hamna hiyo ndoa yako. Hata nilikuwa na hamna nicheze sana kwenye ngoma kushoga yangu lakini wala sitaki. Lakini unaweza ukaba. Mpaka najishangaa kwa nini nalomba msikie. Tu mwenyewe kila kitu unachonacho. Bwana shingo ya naume nimekabwa. Hapo hivyo umekabwa. Aje akufuate afu mimi niwepo. Wewe una manati ya mzungu afu sisi tunatengeneza tuna kitu kilichotengeneza mtu mweusi. Yaani lozi hapa nilipo nimeshatolewa posa. Hilo ni kitu ambacho hakiwezekani. Utake usitake utaulio. Umekosa nini mpaka ndokolo na mzee? Mapenzi baba ni hisia, sio pesa. Mimi maisha yangu zako nimeshachoka kila siku mitembele, kila siku michicha mpaka choki nabadilika. Yeye ni mipango. Kwa hiyo tayari hapo ushafelishwa. Yaani nisingembakiza, ningechamba yeye hadi makaburi ya kwao yote mimi nachamba. Wewe unajua kama mamule ndo mwenye yeye hapa kijijini kwetu. Ujana wake kaulia? Uzendo aliyo kwako wewe. Mimi bado matatizo, unajua utanishauri hapa kwa nini unanisema, si ndio? Yaani kama ndo yule anajiuza. Sitaki kusikia umeolewa au sikusikia baada kuolewa. Hebu niambieni, mwanaume mwenyewe huyo nani? Huyo hapa kimamule. Yaani babu sure imemkomaa kama kakutwa na umauti uchawi. Changezi huyo mzee mimi anaanza kunioa leo kesho akaka. Hivi jitulibali aje nifuatae alikuogoka naye huyo. Kuolewa sitaki. Hapa lazima ataolewa. Yaani nenda kupenda mimi atende nyumbani.